niulize wale ambaye si mahasolas wawachane na mambo ya hii fad, kwa sababu utaona jioni hii wajuaji wote watakuwa kwa ma-TV wakidebate mambo ya hii fad, wakisema hii, wakisema ile. Hata wale walikuwa nasema hii maneno ya hasola fad hawezekani, utaona leo wakiongea. Kuna wale walikuwa nasema hasola ni takataka, utaona wakiongea. What they must know, and they don't know. They may think that between 500 and 50,000 is little money. It's little money to them, not to millions of Kenyans. Wa Kenya wanahitaji pesa kidogo. Shilingi 1,000, 2,000, 5,000. Na majority of Kenyans need up to 50,000. Kwa hivyo wale wenye pesa mingi, mabwenyenye, na wale watu wa familia kubwa kubwa, nyinyi muende kwa banki hizi kubwa, mchukue pesa huko, mupeleke title, mupeleke logbook, mulipe 13%, 14%, muende huko, mumalizanie huko na wale watu wa kiwango yenu. Hawa mahasolas ya William Ruto hawana logbook, hawana title, ni simu peke yake na yeye mwenyewe ndio waweze kusaidika. So we are asking, please, let all critics and theorists and analysts give the Hustler Nation a break. Let the Hustler Nation wako na kiongozi anawashughulikia, anawasaidia, amewafikiria. Kwa sababu katika historia ya Kenya, there is no other day that the Hustler Nation has ever been discussed in the cabinet.